Ndugu wapenzi wasikilizaji wa BTT na wasalimu nyinyi wote, nataka usubuhi huyu tujiunge na ulimwengu mzima kwa kutoa salamu za lambilambi kwa Watanzania wote kutokana na kifo cha raisi Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia jana. Najua kwamba Watanzania wamepoteza raisi aliyekuwa mzalendo. Nataka niambie wa Afrika wote kwamba tumepoteza muzalendo wa kweli, muzalendo kamili, mfarme wa wazalendo. Kwa niaba ya wapenzi wa BTT ama kama tunavyotamka bizatu bireba tugacheka, nataka niambie Watanzania kwamba kwa masikitiko makubwa hayo tunajiunga nanyi na tutaendelea kujiunga nanyi na tutahakikisha kwamba Tanzania haitarudi nyuma. Masikitiko makubwa haya ya kupoteza mzalendo laisi Pan-African, musidhani ni kitu kidogo. Ndio maana ninaomba nyinyi wapenzi wa BTT tukae pamoja na Watanzania na tuendelee kuomba Mungu amlalishe mzee Pombe Magufuli mahali pema. Ninaamini kwamba mafanikio yake yataishi na tutayakumbuka milele na milele. Kutokana na vitendo vyake akapewa jina la mtetezi wa wanyonge, na ni kweli Magufuli alikuwa mtetezi wa wanyonge. Ndio maana nasema hivi, mzee Pombe Joseph Magufuli hajafa. Kwa wale ambao wanataka kuitwa mashujaa ama wazalendo, Magufuli ni mfano. Ninasema hivi nikiamini kwamba nyuma ya kifo cha Magufuli wanyonge hawatanyongwa. Tunajua kwamba, tunaamini kwamba kuna wazalendo wengine wataendelea, watafuatilia njia hiyo ya kutetea wale wananchi wadogo wadogo. Aliyekuwa rais leo ni marehemu. Ndio maana leo hii nimeamini kwamba kitu kizuri hakidumu. Kitu kizuri hakidumu. Sisi wote tunajua rais Magufuli hakutaka kukaa kwenye ikulu ya rais. Tulikuwa tunamzoea kwa kazi, ndio maana kaitwa jembe ya Watanzania. Siku kwa siku akitembelea mikoani na kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi. Ndio maana hakudumu. Tulikuwa tunampenda sana, ila tunapaswa kujua kwamba Mungu alimupenda zaidi. Ndio maana tumwache mzee wetu apumzike pale ambapo Mungu amemtayarishia. Nimeona kwenye mitandao ya internet kuna watu wa moja wakitamka kwamba rais Magufuli ameuawa na vibaraka wa mabeberu. Ila nataka niwaombe, hii sio muda ya kugawanyika. Hii ni muda wa kujiunga na kutazama mbele. Ndugu zetu wa Tanzania, ni kweli mzee kawatoka, lakini mjue kwamba msimamo wenu unapaswa kuwa ni ule ule tu. Kumbukeni kwamba nchi yenu inaitwa Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kumalizia nataka niwaambie kwamba kwa kusema kweli kifo hakina huruma. Kabla ya Magufuli kulikuwepo rais mwingine, na badala yake kutakuwepo rais mwingine. Ila tunapashwa kujiuliza siku kwa siku, je, nikifa leo vitendo vyangu vitabaki ama? Ndio maana unapotaka kusema, unapotaka kutenda chochote, kumbuka pengine kesho hautakuwepo, lakini sauti yako na vitendo vyako vitabaki. Asante sana kwa nyinyi wote. Naomba tena msimame imara na msimamie nchi ya Tanzania. Asante sana kwa wale wafuasi wa BTT, na tunaendelea kuwapatia habari ambazo zitafuatilia kuhusu mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Pombe Joseph Magufuli. Kwenye mikrofone mlikuwa mkimsikia Jean Pomsene Moramusanga, ambaye ndiye kiongozi wa BTT tena mzaliwa wa Rwanda. Asanteni sana nyinyi wote ndugu wapenzi wasikilizaji.